Tunaadhimisha na kusherehekea mwaka mpya wa 2022. Nikisimama mbele yenu, mimi naitwa Ishmael Mwazombo Rimba, ndugu yenu katika Bwana Yesu. Ninawasalimu sana katika jina la Yesu, nikiamini popote pale mlipo mko salama. Mungu wa mwanzilisha amewalinda. Nami langu nikisimama hapa, nasimama kwa niaba ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu, akiwa yeye ana furaha nyingi sana kuwapeni ujumbe wa heri wa mwaka mpya 2022. Nikiamini mna furaha kubwa nyingi sana za kupokea salamu zake mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Tukishukuru Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, akiwa anaendelea kumtia nguvu. Vita amepiga vita kwa muda, lakini tunashukuru Mungu anaendelea kumtia nguvu za mwili. Ndio maana amependa sana tukiwa twaingia mwaka wa 2022 kuwapatieni ujumbe wa heri njema. Kwa hivyo nikianza kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, nitaanza kusoma ujumbe huo maalum ambao yeye amewaandikieni wandugu wapendwa katika Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo, na kila mahali mlipo duniani, mnaopendwa na Mungu na mnaopenda Mungu wa mwanzilishi wa Abraham, Isaka na Jacobo. Nikiamini mna furaha kuu kwa makuu Mungu amewafanyia kwa kuongozwa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu. Asifiwe wapendwa. Kwanza namshukuru Mungu wa baba zetu Abraham, Isaka na Jacobo katika Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuinulia mtumishi wake missionary mzee Elisha na mama mwanzilishi. Katika bara letu la Afrika, Mungu wao katika mafundisho, maonyo na maombi yao ya thamani kama walivyofunuliwa na Roho Mtakatifu, ndio Mungu akatusaidia kwa mengi yaliyokuwa yameshinda akili za wanadamu, na hata sasa angali akitusaidia na ataendelea kutusaidia. Na kwa vile tunavyoendelea kujifunza jinsi walivyofuata Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo, kama mtume Paulo alivyosema katika Wakorintho wa kwanza 11:1, munifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Jambo la pili, naomba kuchukua fursa hii kwa unyenyekevu kuwashukuru nyote, kuanzia jamii ya mwanzilishi wa kanisa hili, wahubiri wote, washirika wote Kenya, Tanzania, Uganda, DRC, ndugu jamaa na marafiki wa kanisa hili wanao shirikiana nasi kwa njia moja ama nyingine. Mahali popote pale walipo katika nchi za ugaibuni na dunia yote kwa jumla, upendo wenu na ushirikiano wenu, msaada yenu na maombi yenu ya thamani, umoja wenu ambao ndio msingi
wa imani hii, kama ulivyowekwa na mwanzilishi wa kanisa hili la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, kama walivyofunuliwa na kuongozwa na Roho wa Mungu. Mimi binafsi na pia kwa niaba ya kanisa, naomba kuwashukuru sana kwa maombi yenu ya thamani ambayo yameweza kutusaidia kufika mahali tulipo leo, na hata masaa yaliyo machache tu yamesalia, tunatarajia kuona na kuingia katika mwaka mpya wa 2022. Ningeomba kuwakumbusha neno hili ambalo waanzilishi wa kanisa walituachia. Yohana 17:21. Wote wawe na umoja, kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Na wasihi, tusiwache umoja wetu ambao Bwana wetu Yesu Kristo alituombea kwa Baba Mungu. Tunapodumu katika umoja huo na kujizoeza, kujitenga na dhambi na kupendana, kuhesabiana bora na kufadhiliana, miza neno lililosemwa na Mtume Paulo katika Wafilipi 4:9, mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. La mwisho, na watakieni nyote mwaka mpya wa 2022 na kuendelea. Mungu wa mwanzilishi awaepushe na kila neno lisilofaa, awape uzima na amani, na wafanikishe na kila mmoja apewe iliyo haja ya moyo wake sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na tuendelee kuombeana. Mimi nawaombea ninyi, pia ninyi mniombee. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako Bwana. Tunakushukuru e Mungu kwa wema wako.